watu watanimaliza. Shida kwa inakuwa gani? Wewe ni chali ya aina gani? Ai babe, ati chali ya aina gani? Kwa nini unakuja kwa kazi? Kwa nini kuna chali ya aina ngapi? You mean ni birthday yangu na uko ukijaribu kubeba masimiti? Sina jua ni birthday yako sasa kwa nini? Simiti na birthday yako zina. Hadiwezi take a day off ni surprise. Acha ningekuja nipate flowers. Nini si ilikuwa ni kusurprise lakini usingoje kwanza ni hii simiti nijenge maisha yangu ndio tujenge hii mapenzi. Wewe na nani mnajenga mapenzi na hizi masimiti? Unataka kuniruka? You don't want to cement your relationship yetu. Ah, wewe umenichosha sasa. Sio birthday yangu inafaa kuwa important. Si nilikuwa sasa ni gani hizo? Yaani unabiliva kuna kitu nilikuwa nimepanga. Ah, niache mimi. Juu ya birthday unataka tuachane? Eh, juu. Na kama nilikuwa nimepanga kukusurprise. Saa ngapi kwa hizi masimiti? Fanya hivi, wacha hata njoo hii jako. Unajua unabeba unikari mimi like there here nonsense. Kwa kwanza ni jua kama bosi ametoka. Ipe dakika moja. Sasa hata hiyo surprise nilikuwa nimekupa wewe ndio kaji surprise. Ati nitoe. Kuja. So umenileta we stick do? Umenileta huku kufanya nini ama ni uniaibishe huku? Ai. Si nakwambia hope takai kunipe chance. Unaona hapa mali nimekuleta hapa. Si hapa ni wewe tumerisavia. Hii ni kwa nini nimekurisavia surprise ya baba. Sorry za jaba. Ati? Uongo. Wewe unaona kama mimi hapa niko na jaba za saa ngapi? Nakwambia hapa ni wewe tumerisavia. Wewe ni wewe uniamini? Ati unanikasirisha siku ya birthday yangu. Umenileta huku kujua. Yaani ni wewe nimekurisavia. Excuse me. Hapa ni oh, this is reserved for Claire's birthday. Wewe unaitangwa nani? Okay, thank you. Si ni wewe nimerisavia hapa kama sasa mimi tunafaa tukae na wewe pale. Alafu mabeshte zako wakae hapa. Na nani alikuwa amepanga? Si shii ndio amepanga huko. Mimi sinaona huko mimi niko kwa simiti au anataka au mimi nikinua simiti huko nitafuta pesa za kulipa hapa au ana cement issues. Lakini utafuta. Ama kwa Ford na kama unaona sina kitu. Hii place zima langu ya kwanza kuja. Unaona Karo? Si chali yako ni beshte yangu. Si alifanyia basha hapa hata niko nimekaa ile kona. So you mean Karo ile birthday na zile mapicha zilikuwa zaka? Si ilikuwa hapa, si hapa ndio Karo alifanyia hiyo birthday. Chali yake si mimi niko nimekaa pale. Na wapi ile baniliona? Si nakupeleka, si ndio nimekuingia hapa ni mahali nimekurisavia. Keki venye itaingia pale, hata ilikuwa si wakae pale, ukiingia hapa tuseme surprise, wengine umefikiria unani meet peke yangu mabeshte zako uone. Ba iko pale naenda kuonyesha. Hata nikupe. Na watu wakikuja watakusumbua? Ah, si wako na ba huko ni kubwa. Hapa ndio tumerisave. Hii place uzuri wake unaweza risave hapa tuseme kama uko na sherehe yako. Si unaona hata ule aunti yangu anakuwa na hali. Si alikuwa amefanya ile chama yao ya hiyo group ya those ladies walifanyia pale. So wengine watakuwa hii side wanaendelea na sherehe zao. Mwimbaji umeona hapo kuko na cassette. Wewe hata ukua hapa after tumekuimbia birthday na nini na nini. Sasa nilikuwa nimesema uende umuishe wale keki. Hata wasikia unipatia birthday. Hii surprise yote umeiani surprise. Sasa sijui hata lakini sasa tutaenda tukirudi usiku uact surprise. Eh, na nivae dinner dress. Wewe ungare kuja hapa kwanza kwa pool bar. Kwambi kwanza niambie sorry. Sasa bas pole. Sasa wewe nilikuwa ni kusurprise birthday. Wewe ndio umeni surprise nikafu kuleta kwa surprise. Haina sasa shida. Una enjoy surprise ni before the surprise. Kuja kwa bar uone. Yeah, sasa birthday girl. Mwenye anakimbilia baadhi ya mapema. Sasa this is what we were surprise. Kwanza hapa hivi. Sasa hii ndio hapa ulikuwa unaona pool bar. You got the ya best ya. Sasa hapa ni walikuwa tumekupangia. Bu kwanza itisha kende unataka ali baadhi ya sasa. Atatua. Wine. Wine. Ah, mimi nauliza. Sasa a glass of wine. Ndio hiyo sasa unaekewa. So unaona ni wewe unapenda kwenda in front. Kimbele mbele mingi. Hiki tulikuwa tumekupangia surprise ukuje ushtuke nini. But hata sasa hivi ushtuka tu juu sasa umeona. Sasa wewe umebaki the lot that counts but just like figure. Sorry si kwa najua like naweza kufikiria ku plan kitu kai. Unajua mimi have a big thinker. Mimi romance is my weakness, eh? Where do you okay. Na sasa mabeshe zangu wenye mjambia Yeah, juu tumeita wengi. Eh, sawa wewe unijambia nitawaambia je direction. Si kwanza uanze na kuambia basi. Nitawaambia kwa wesi. Wesi, eh. Waambie tu kama mtu anatoka si wengi, mabesha zako wengi ni Wadhika Road, wapite hii hapa hivi Forest Road. Ukipita utuku ukiingia hapa Parklands uingie Mizizi Road. Ukoje hapa tu angalie tu opposite Las Vegas Casino ama hapa unga. Wataona hapo Westview Bar and Restaurant. Sasa kama sahi hapa juu. Juu baadhi yako wewe ni dema kwa juu tuko kwa baa hapa juu period tukimaliza hapa chini si nitakupeleka kwa restaurant eh hata mimi nigonge wine eh na uachake kunipeleka faster maisha inataka pole pole eh ah sasa cheers kwa birthday yako ah cheers happy birthday ah mimi bro yes ni unafanya huku player
Surely tulikuwa na wewe jana na azu wende na vipi kwa nini? Huwezi elewa. Tunakuja na sasa mimi nimeshinda. Na tulikuwa na jana tu kuniambia kile ume plan. Sina sio sina kwambia. Nini nimefanya sasa? Amekata. Sasa shida. Hapo hujafanya vizuri. Nimefanya. Hapo hujafanya vizuri. Hauwezi nyamazisha juu sikize. Tumesurprise you day birthday. Alafu shared when birthday shwani. Tumepanga kila kitu. Aja kataa kungojea si unajua ngoja na. Wewe kwa nini umeitikia kuja hapa? Si amenitafuta kwa kazi huko kama simiti. Ungempeleka kwanza place nyingine. Ongeeni naye. Mimi sasa hapa hivi. Yote mimi nimeshinda huko nikipanga deal. Wewe atakuja tu acha surprise. Wewe ama best wala kuja. Si bibi wewe bua bila. Si unaona wewe umemsifu. Ah, mimi sasa hebu akusikize ndio wewe unisikize. Babe jana tulikuwa na yeye aduwezi niambia kulikuwa na birthday babe. Sasa ungoje utafurahi.